Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi hii na mimi ya kuchangia katika wizara yetu ya bajeti yetu ya mwisho hii ya mipango bajeti kuu ya serikali. Na kama walivyosema waheshimiwa wabunge wenzangu hapa, mimi naunga mkono hoja zote mbili kwa kishindo kabisa, na nitaeleza msingi wa kuunga mkono hoja hizo kwa nguvu kabisa, kwa sababu ya mambo makubwa tumeyapata katika jimbo letu, na kwa uhakika kabisa tunacheza na tutashinda, na kwa ridhaa ya wananchi na ridhaa ya Chama cha Mapinduzi na imani tutarudi tena hapa kuendeleza miradi mizuri ambayo tulikuwa tumeianza. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri hatuchezi na hatutakuwa na nguvu ya kushinda, tutacheza na tutashinda kwa kishindo kikubwa kabisa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana wewe kwa sababu miradi mingi ambayo tumeipata katika jimbo la Kilombero, mkoa wa Morogoro na nchi yetu inatokana na mipango ya serikali, lakini inatokana na ukusanyaji wa fedha unaofanya wewe na watumishi wako wa chini pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hotuba yetu ya mwisho katika bunge hili kabla hatujarudi hapa Novemba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni muhimu kuwakumbusha wananchi wakati tunaingia hapa mwaka 2020 Novemba 21, 22, 23, 24, 25 yako mambo tulikuwa tunalalamikia makubwa katika jimbo letu. Leo nimesimama hapa kwa heshima kubwa kusema mambo yale yamekamilika. Na kama yamekamilika ni kutokana na mipango ya serikali na utafutaji fedha wa Wizara ya Fedha kwa ujumla chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana tumeyapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Kilombero ulikuwa unaweza kufanya yote, lakini kuna lami yao ile barabara ya lami. Kama haijakamilika ile upati, huwezi kurudi kuchaguliwa tena. Leo ninazungumza hapa, nilikaa chini kwenye kapeti, nilikaa kwenye matopi kupiga kelele kupata barabara hii. Tumepata fedha, tumeletewa fedha, leo barabara ya lami watu wanatereza kutoka Ifakara kwenda Kidatu, lami imekamilika. Sio hivyo tu, tumepata barabara nyingine ambayo ishasainiwa ya Ifakara Kikwawila, Mbasa, Lipangalala kwenda Malinyi. Tumepata barabara nyingine ya Ifakara kwenda Mlimba ambayo mkandarasi kaanza. Naomba tu Mheshimiwa Waziri anihakikishie kwamba imeshasainiwa barabara ya Ifakara kwenda Malinyi, basi ianze kwa wakati. Tumepata daraja jipya la Ruaha, tumepata kiwanda kipya cha sukari bilioni 700. Mwenyezi Mungu anipe nini tena? Jimboni kwangu zimekuja karibu bilioni 750 za uwekezaji za kiwanda kipya K4 cha sukari ambacho Mheshimiwa Rais ameshaweka jiwe la msingi na wakati wote kinaweza kwenda kuzinduliwa. Kichobaki hapa sasa tunafuatilia tu kuhakikisha wakulima wetu wanapata haki yao. Tangu wilaya imeumbwa tumepata sasa hivi hospitali ya wilaya, vituo vya afya 2, zahanati 12, sekondari za olevo 12, sekondari za advance 5, shule za msingi 8, madarasa zaidi ya 100, substation ya Kondoko katika kwa umeme bilioni 25 tumepata. Miradi ya maji mingi sana, lakini tumepata mradi mmoja mkubwa wa bilioni 41. Haijawahi kutokea katika jimbo la Kilombero. Tangu wilaya imeumbwa, jimbo limeumbwa, hajawahi kuwa na mahakama ya wilaya. Tumepata mahakama nzuri ya wilaya, tumepata kituo cha polisi kizuri cha wilaya, tumepata magari ya polisi, magari ya zimamoto, ofisi mpya mkuu wa wilaya ya ghorofa, minara ya simu zaidi ya 6. Tumepata sasa chuo cha Katrini kinaboreshwa, kitakuwa ni sehemu ya kuahulisha vifaa vya kilimo. Tumepata miradi ya bonde, itakuja kujenga mabwawa ya umeme. Tumepata miradi ya taktiki ya soko jipya, stendi mpya, lami. Tumepata visima vya maji na tumepata ziara Mheshimiwa Rais amekuja katika jimbo letu kutuzindulia kiwanda na kutuzindulia barabara hiyo. Kwa hiyo haya yote haya makubwa yamefanywa chini ya Wizara ya Fedha na mipango mikubwa ya nchi, naunga mkono hoja kwa 100%. Mpendwa mlipa kodi, funga mwaka wa fedha 2024-25 kwa tabasamu. Wasilisha ritani za kodi ya ajira PAYE pamoja na kodi ya uendelezaji ufundi stadi SDL kabla au mnamo tarehe 7. Kodi ya ongezeko la thamani VAT kabla ya tarehe 20. Ushuru wa bidhaa excise duty kabla ya tarehe 25. Na ritani ya mapato kwa mwaka 2024 kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025. Usisubiri mwishoni. Ni rahisi tu. Wasilisha kwa njia ya mtandao kupitia Taxpayer Portal. Lipa kodi na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.